Kwa majina mimi naitwa Brian Makori, mkazi wa hapa Kaptembwa, Nakuru Town West. Kitu ya kwanza ningependa kuongelea, kitu ya kwanza ni uchumi. Espanao venye tuko hivi, mimi naona tumenyanyaswa. Serikali ya sahi yenye iko imetunyanyasa. Hata akisema wakati handshake ilikuwa ati vitu zilipanda na watu wakuongea, sahi tumeumia times two. Cause mimi ni mwanabiashara, niko na duka. Unatoka leo unaenda pale Jasma kuchukua vitu, hapo kuna wholesale inaitwa Jasma. Ukichukua vitu leo ukienda ukichukua kama sabuni tuseme ya menengai mti moja, unapata ni 170. Ukienda na ukienda ukiuza ukikaa, unajua ni mti moja umechukua, ukirudi ukichukua mti mwingine unaambiwa imepanda ni 175. Ukienda ukirudi, yani hakuna siku utakuja uambiwe ilishuka, inaenda ikipanda. Sasa sisi kitu tunashindwa ni hii serikali, wakati ilikuwa ina take place walisema watashukisha gharama. Hakuna kitu wanatusaidia. Sasa mimi kitu ningeomba watusaidie. Kitu ya pili ningependa kusema, serikali haitambui mwananchi. Serikali haitambui mwananchi. Kitu ya kwanza alisema atadeal na corruption. Ukiangalia upande wa corruption, watu wamemzunguka ndio wanadeal na corruption. Akisema atadeal na corruption, mimi ni vile naelewa Ruto alikuwa anamaanisha atadeal na wale watu wanampiga kisiasa. Ruto akisema atadeal na corruption, alikuwa anamaanisha atadeal na wale watu wanampiga kisiasa. Alikuwa anajaribu kuleta hofu, ndio ikiwa wewe ni mtu ambaye unajaribu kutetea maslahi ya Wakenya ama kumwambia vile unafanya si vizuri, ushikwe na uoga uamue kumuunga mkono ndio muendelee kuumiza wananchi. Sasa mimi kitu ningesema tu, Ruto hakuna kitu anatusaidia. Mikutano ambayo wanafanya, wanataka warudishe BBM lango ya nyuma, wapitishe watengeneze maofisi, baba atengenezewe nafasi yake, akulie alipo mshahara yake aendelee. Sasa mimi kitu ninapenda kusema, sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Kaptembwa, sisi kama wanabiashara, kama wananchi, tufunguke macho. Tunaumia, tuachane na siasa saa hii. Hata ikiwezekana, kwa sababu ni kututumia na tutumia vibaya, hata elections zikikuja tusipige kura, tuonyeshe we are tired. Kwa sababu kidogo, kwa sababu hakuna haja tuamuke kura yangu hesabiwi. Na hata ikihesabiwa, huyo mtu anakupaka mafuta kwa mgongo, akiingia huko ndani anaanza kukupanguza huyo mafuta alikuwa anakupaka. Sasa sisi kitu iko, tungependa kuambia Ruto na wandani wake, kitu ya kwanza wapunguze mdomo, kwa sababu mdomo yao inachochea, akiongozwa na naibu wake Gachagua. Wapunguze mdomo kwa sababu mdomo yao ndio inachochea. Kitu ya pili, wajue walikuwa wametupromise. Huku chini tunahangaika, unashindwa kuafford, si ati uafford. Kama mimi nilikuwa nategemea Airtel peke yake, sasa imebidi niunganishe kazi nyingine, ni MC, nifanye nini, nikuwe broker ndio nipate pesa niweze kusurvive, kwa sababu kazi yake limekuwa ni kama inisaidi, kwa sababu vitu imepanda, ile mshahara yenyewe unapata ukipiga hesabu unakuta ikusaidi. Sasa mimi kitu ningewaambia kwa watu kama watu wa Kaptembwa, we are all Kenyans, tukue united, tuweke drive chini. Usiseme ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkisi, wote iwe ulipigia Ruto, iwe ulipigia baba, iwe tuliibiwa kura, hiyo iliisha. Tuungane tufanye biashara kama wananchi wa Kenya, kama wananchi wa Kaptembwa. Na kitu nitawasihi, wacha waseme ninachocha, lakini mimi nawaambia 2027 ikiwa mtindo ni hii, hao watu wawili ndio wanakuja, hatutapiga kura. Ikiwa ni baba, ikiwa ni Ruto, tukae kando, hatuwataki, kwa sababu wanakujanga tu na the same procedure. Watakuja na the same procedure, utaibiwa, tutoke tuende tukule tiaga, tupigwe mawe, anaingia kwa gari anaenda, anakuacha kwa barabara. Wewe unavunjwa, anakuacha kwa barabara ukiumia, unabaki ukiumia. Na hata wakati unaumia, ukiuliwa, familia yako inabaki imehangaika. Si hata ukiwa kwa maandamano alikuwa amekwambia nitakulipanga 3000 uandamane, unaumia peke yako. Na hata ukiamua kuunga Ruto, si hata anakuambia tumeniunga, umenitetea sana, shika hii. Kwa hivyo ni sisi tunaumia. Sasa mimi ningewasii tuachane na siasa, wewe fanya biashara yako, kama ni kuuza duvet, kuuza nyanya, kuuza mate, kuuza malaini, uuza jioni, angalia nimepata hii, nifanye 1 2 3. Kwa sababu sasa hivi wana siasa wanatutumia vibaya.
usikubali kutumiwa na wanasiasa. Kama saa hii insecurity kaptembo iko high. Tunaporwa, tunaumia. Na si tu kijana anakupora ati ni njua nini? Hata anataka kukula, anataka kulipa nyumba. Atalipa aje kama hakuna kazi? Everedi ilifungwa. Nilikuwa nafanya United ilifungwa. Ruto venye anaongea anataka kufukuza watu, anataka kuumiza watu, tutakulia wapi? Sasa kijana mwenye anaingia Menengai anafanya kazi jiona analipwa. Menengai kikufa ifungwe, atoke akuje huku nje. Akae siku mbili tatu haoni pesa, atafanya nini? Si ataishia unauza na kunyonga usiku anataka pesa. Sasa mimi kitu ningesema, hakuna kitu serikali inatusaidia. We are tired of this government. Tumechoka na kudanganywa. Mimi kitu ningesema, Ruto ni hypocrite pamoja na mtu wake. Ruto na watu wake ni hypocrite. So mimi kitu ningewaambia, tuacheni siasa, tuache maneno mingi, tuchape kazi. Na usibague kazi. Kazi kwa vijana ilikuwa walitoa. Tunakulia wapi? Kazi kwa vijana kula. Mitaro ndio ziko hapa. Sasa hakuna drainage huku. Maji inanyesha inaingia mpaka kwa manyumba. Sasa mvua juzi ilinyesha milimani, maji yote ya milimani ilitengenezwa drainage huku au kumalizia drainage ikakuja ikaingia kwa nyumba za watu. Tunaumia. Bili ya stima iko juu, unaweka token unafanya biashara haikusaidii. Kwa hivyo sasa sisi tungependa kuambia serikali, serikali ya Kenya irudi chini. Kama anasema ni ukweli ameokoka, anasema yeye ni pastor, anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, arudi chini afikirie vile anafanyia wananchi. Mungu anafurahia, arudi chini abadilishe mtindo na afanyie wananchi kazi. Unajua makosa ni, na mimi sitaogopa kusema. Kitu kingine niligundua, hata ndio milling ikufe, tulikuwa na kampuni ya milling ilikuwa inaajiri watu. Unakuta watu wanasema wao ni watu ya Ruto, wao ni watu ya fulani. Mkulima kutoka Trans Nzoia maeneo anapanda mahindi, analeta mahindi in bulk, ametafuta lori. Imagine umekomboa lori, lori kukomboa ni expensive. Unakuja una expect ni one day niende ni offload mahindi yangu, niambiwe vile nitalipwa, kama ni check nitoke. Unafika unapangishwa laini siku 4 5. Lori yenyewe inaendelea kuhesabu pesa. Unakuta ile mahindi utapeleka uuze itakusaidia, kwa sababu ile pesa umepata unaenda kulipia gharama ya expense ya vitu yenyewe ulikuwa umekomboa, inakuwa ni hasara. Kitu ya pili, umepanga hiyo laini, unaambiwa tunataka gunia mbili ya mahindi. Unapanga, unaleta lori hapa Brookside imeleta maziwa kutoka Bomet, unapangishwa laini. Tajiri anatoka huko amekomboa maziwa yake, hata wanatoa nje, wanatoa mpaka mahindi Uganda wanaleta huku. Yeye anaingisha lori mzima, wao anaambiwa gunia mbili. Na umevuna mahindi imejaa kwa store. Alafu wanakuja wanakutishia, wanakuambia ni utoe mahindi uuze na bei yenye serikali inakuambia ama tulete GMO. Hakuna kitu wanatusaidia. Kitu ya pili, hii serikali mahali imefikia, the moment wanaongea, that's why nilisema wapunguze mdomo. Vile wanaongea wanaharibia investors. Wanafanya investors watapotea. Kwa sababu the moment unaongea vibaya, the moment unakazia kampuni, unaziekea high ushuru, huo mtu ataogopa. Ataona kuliko ni investor hapa, wacha niende to another country that where I can invest, nipate nini yangu. So the way Kenya inaelekea, investors watapotea. The investors wakipotea, kampuni mingi zitakufa. Na kampuni mingi zikikufa ndio vijana wanategemea. So mimi kitu ningewaambia kama serikali, waache maneno ya kuongea vibaya, waache maneno ambayo itafanya investors wapotee. Kwa sababu the moment unachochea kukiharibika, watu wakianza vurugu kama venye wanaongea mbaya sasa wanatishia tishia. Mkiongea mbaya mseme mtapeleka mtu binguni. Kuna watu wake wanasikia hivyo. Watu wake wakisikia wakianza uchochezi, kuna wale die hard waseme ati hata si hatuwezi kubali, utatupeleka hata sisi bunduki binguni. Waharibu, wachafue, waharibike, kutakuwa aje? Investor ataona ni hasara, kwa sababu maybe ameleta products zimeproduciwa, mafuta imelala kwa kampuni, haipati soko. Kwa sababu huwezi toa mizigo yako upeleke na kumeharibika, zitaharibiwa. Sasa kitu iko, mimi ningependa kusema ni hii, serikali yetu, hata kama hatukuichagua ama tuliichagua, serikali yetu kitu inafaa ikae chini, irudi chini na maadvisors wake, wakae chini waangalie, waongee, waone kuna biashara mingi ziko huku. Sasa hii tuko na carpenters, tuko na watu wako na skills. What can we do to support them? Everybody tangu ikufe, hiyo kiwanja imelala tu.
na sasa kuna watu wako na skills inafensiwa lakini after how long Everard ilikuwa around 2009-10 up to now ijaifanya kitu imekaa tu of which wangeenda invest pale watoe kama kampuni ya sukari kama sasa hii kabirasa hakuna umiaso anaongelelea hakuna sasa hii ukienda pale unapata sukari ya Uganda siji najita aje enda jasma sukari nimepakiwa wholesale inajita siji kanyangira sasa kwa hivyo kumaanisha tushaanza kuimport mpaka sukari tulikuwa tunatengeneza sukari sukari hakuna kabirasa imekufa soni sugar imekufa mumia sugar imekufa hii ya huku meri ilikuwa inaitwa aje transmare imekufa kwa hivyo vitu mingi zimeenda mahali Kenya inaelekea tunatoka kujitegemea na mahali Kenya imefika ni matajiri wasaidiane wa Kenya tuumie wa maskini tuumie kwa sababu sasa hakuna kitu tajiga na kutuwazia hao watu ambao wakojua wanasiasa hata MP wetu tulimchagua alienda kututishia huko juu sasa hivi anasema ati hata yeye alipigia baba na ameridhika alishindwa kwa hivyo sasa hivi yeye hatutambui kama watu tulimchagua ana shughuli na sisi ya de yake ni afaidike so hao wanasiasa kitu wako nao wanajijenga juu sisi huku chini tuumie kwa hivyo na sisi ni tufunguke tuangalie tutasaidika aje tuunge kama tutengeneze miradi ya wamama vikundi za vijana wanabodaboda waungane waone tutasaidiana aje hivyo tusaidiane ili tuone huu kijana mwenye anakuja anakuwa mwizi anachomo atasaidika aje tuko na fulani kama tuko na Jose hapa Jose anatengeneza viti anauza viti Jose anaweza fanya aje anaweza tafutiwa space yenye iko large apanue ajiri vijana viti ziende mingi apate vile atawalipa hiyo ndio ilikuwa yangu na nimeshukuru.